Katibu mkuu katika wizara ya ugatuzi kaunti ya Kilifi, Adan Mohamed, amepigia upato warsha hiyo akisema ni umuhimu sana kwa wananchi kujua haki zao za kimaendeleo haswa katika utendakazi wa serikali ya kaunti. Civic education itamfaidi mwananchi wa chini kwa kujua haki yake ni gani kwanza. Because serikali, kila serikali ikijengwa, ikitengenezwa, lazima ifanyie mwananchi wa kawaida kazi. Na mwananchi wa kawaida asipojua haki yake ni gani, hawezi jua ni nini anatarajia kwa serikali. Hii civic education ni kumwambia ni kati ya serikali ya county na serikali kuu ni nani anafaa kukuwekea dawa kwa mahospitali. Akijua hivyo, kesho akikosa dawa kwa hospitali ataamuka kusema na serikali gani, serikali ya county, mbona hujaweka dawa kwa hospitali. Sisi tunajua yokuwa the health ni devolved, madawa ni kazi ya serikali ya county kuweka, na mwananchi kwa kila wodi mahali aliko asipopata dawa hospitalini atakuwa ataelekeza swali kwa serikali yake ya Kilifi County na kaunti yote na kusema mbona hakuna madawa kwa hospitali. So itamfaidi mwananchi kwa kuuliza swali mahali yenye inatakana. John Obuyo, mshirikishi wa masuala ya kijamii katika shirika la Haki Yetu, anasema jukumu lao wao kama shirika ni kusaidia jamii kujua mengi haswa katika serikali kuu na ile ya kaunti katika masuala ya maendeleo. Kila jamii itatakana kuwa kuangalia ni masuala gani ambayo hayajatekelezwa na serikali ya kaunti na serikali kuu ambayo yanafaa kuangaziwa katika masuala haya. Hivi ni kusema kuwa tutakuwa tunahusisha serikali ya kaunti na wale washikadau katika kisha kwa ile inaitwa service delivery ama huduma zimefika mashinani kwa wakazi wote inavyopaswa. Nne, tutaangazia pia bajeti, kwa sababu bajeti za kaunti tunajua kuwa ni muhimu kuwa kupata huduma, ni vyema kwa pesa iweze kutengwa kando katika kuangazia masuala haya. Baada ya warsha hii, wananchi wana imani kuwa utendakazi wa serikali ya kaunti ya Kilifi utaimarika ili maendeleo katika kaunti hii yazidi kuimarika na yanufaishe wananchi wake. Nikiarifia TV 47 kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni Muhammad Atib Abdullah.